Benim chubby queen yeah. fit. Sonra çoğu Voice your mobile. Yeah. K-I-S-I-I Eke Evo Zongo ama kwa kinanya chai. Kama kawa na kubali kuwa mshamba. Mini mzaliwa na nimelelewa nyanchwa mm-hmm. Na kivo kiete nite team ya kundi ya maomete. Skiza ndizi flow vile imeshika kila kona. Nyashinski jo mtu wangu rudio.